Katika mji wa Yerusalemu, kabla ya jua kuzama kwenye ufalme wa Yuda, sauti moja ilisikika, sauti ya nabii Sefania. Ilikuwa ni kipindi cha mfalme Yosia, wakati ambapo watu wa Yuda walikuwa wamepotoka na kuacha sheria za Mungu. Miji ilikuwa imejaa sanamu, dhuluma na uovu, huku masikini wakikandamizwa na matajiri wakijihusisha na hila. Sefania, mtu wa nasaba ya kifalme, alizaliwa wakati ambapo ibada ya miungu ya kigeni ilitawala Yuda. Baba yake Kushi, aliyekuwa mcha Mungu, alimlea kwa hofu ya Bwana, na kutoka kwa ukoo wa Hezekia, Sefania alifundishwa juu ya mapenzi ya Mungu. Lakini alipoangalia mji wake, moyo wake ulijaa huzuni, kwa sababu watu walikuwa wamesahau agano la Bwana. Siku moja alipokuwa hakitafakari juu ya hila ya taifa, sauti ya Mungu ilimjia kwa nguvu ikisema, Sefania, simama, hubiri hukumu yangu juu ya Yerusalemu, juu ya Yuda na juu ya mataifa yote. Wameacha njia zangu na kujitumbukiza katika giza la dhambi. Siku ya Bwana inakaribia. Kwa ujasiri, Sefania alisimama mbele za watu. Machoni pake kulikuwa na mwanga wa ufunuo wa Mungu, na akisema, sikieni enyi watu wa Yuda, Bwana anasema, nitaangamiza kila kitu juu ya uso wa dunia. Nitaharibu sanamu zenu, nitang'oa mizizi ya waabudu Baali na kumaliza wale wanaojigamba kwa watu wa taifa langu, lakini kwa siri wanatoa kafara kwa miungu mingine. Umati ulimtizama kwa mshangao, wengine walicheka, wengine walimkejeli, lakini wachache walihisi woga moyoni mwao. Walijua kwamba maneno yake yalikuwa ya kweli. Mji ulikuwa umejaa uovu na Mungu alikuwa mwenye haki. Sefania hakuishi hapo. Alionya kuhusu siku ya ghadhabu ya Bwana, akisema, siku ile itakuwa siku ya giza, siku ya maangamizi. Tarumbeta itapigwa na kila mtu atatetemeka. Fedha zenu hazitaweza kuwaokoa, wala dhahabu yenu haitaweza kuwaokoa na ghadhabu ya Mungu. Enyi wanyenyekevu wa nchi, tafuteni Bwana mkitubu na kutenda haki, huenda mtaokolewa katika siku ile ya ghadhabu yake. Habari za maonyo ya Sefania zilifika hadi masikioni mwa mfalme Yosia. Mfalme huyo kijana aliguswa moyoni, akaamuru sheria za Bwana zitolewe kwa watu wote. Akaondoa sanamu zote na kuleta uamsho mkubwa katika Yuda. Hata hivyo, Sefania alijua kwamba uovu wa zamani ungeweza kurudi tena, na maonyo ya Mungu yalibaki kwa kweli. Baada ya miaka michache, Yuda iliharibiwa na watu wake walichukuliwa mateka. Lakini wale waliomcha Bwana, Sefania aliacha ujumbe wa faraja, akisema, siku moja Mungu atawakusanya watu wake tena, ataimba juu yao kwa furaha, atawaokoa katika mateso na kuwaongoza katika nchi ya amani. Hivi ndivyo Sefania alivyohubiri sauti katika giza, akitangaza hukumu, lakini pia akileta tumaini kwa watu waliotubu. Hii inatufundisha kwamba Mungu huchukia dhambi, lakini pia mwenye rehema kwa wale wanaotubu. Sefania alihubiri kweli bila kuogopa, na ujumbe wake unadumu hadi leo.